Ahlan wa sahlan kwa mara nyingine mtazamaji, na karibu tena katika kipindi chako cha Arocho Skona. Na kama kawa siko peke yangu katika kipindi, upande wa kushoto msemaji wa timu ya Arsenal Jushman, mambo vipi? Fiti Arocho. Bado uko juu ya jadwali? Sababu nimevaa shirt, naona aibu kidogo. Asata. Dennis Oliech, mambo vipi? Nilikuambia tuko salama. Sasa si ndo tuko juu. Kwanza nipe tano. Juu ya farasi. Na mtazamaji, tutakuwa tunaangazia mechi nne Jumamosi na hatimaye Jumapili tutakuwa tunaangazia mechi mbili. Mechi ya kwanza, Bournemouth anamkaribisha Chelsea. Nataka maoni yake Jushman. Chelsea anasuasua, anayumbayumba. Atashuka daraja? Huenda akashushwa daraja. Chelsea msimu huu kuna shida. Nafikiria jinsi ambavyo Waingereza walimfukuza Abramovich mwenye Chelsea wa kwanza. Kuna kichapo kinapiga Chelsea. So unaona anapoteza Bournemouth, atafunga. Anaenda ugenini, atafungwa. Ni wamerogwa Chelsea. Wamerogwa. Ni mganga wao ametoroka. So atafungwa. But wana plan for next year. Hivyo ndio ni wameniambia. So mechi hiyo unaionaje? Wanafungwa tu kawaida. Haya, mechi ya pili, Manchester City inapiga dhidi ya Leeds. Usisahau kwamba mechi hii ndio hiyo mechi ambayo mwana City kati ya mechi mbili ambazo ziko on hand. Jushman, City na Leeds. City yako nyumbani. Nilikwambia City amenusa damu. Anafunga kila timu. City ataifunga Leeds. Kama ngapi hivi? Magoli matatu. Chukua elfu yako moja, wekea City kichwa. Three goals. Ni two pass, amesema ni Man City win. But pia ni trick, wako na Champions League next week pia. Lakini wana take every game vile inakuja. Haya, professionalism hiyo. Anapiga dhidi ya Crystal Palace. Hii ni London Derby. Unaionaje? London Derby. Timu ambayo inacheza vizuri London ni Arsenal. Hizi timu mbili, Tottenham na Crystal Palace. Sare. Wanatoka sare ya magoli. Dennis, hiyo ni game ya over because wote wanafungwa na wote wananifungana. Mimi nitaenda over. Haya, mechi ya mwisho siku ya Jumamosi. Liverpool yuko nyumbani dhidi ya Brentford. Dennis, unaionaje mechi hii? Ni Brentford ni wa tricky sana, but Liverpool sahi ndo wanakuja on form, so wanataka kuingia ndi Champions League. Inaweza enda over. Jushman, pande zote zitapata bao, lakini itakuwa sare. Mechi mbili siku ya Jumapili. Mechi ya kwanza, Newcastle anapiga dhidi ya Arsenal. Hii ndio mechi ambayo wana Newcastle wamekuwa kingoja. Jushman, inakuwaje? Timu ndogo kama kina Newcastle wazi tusumbui. Kichapo kinawasubiri. Arsenal magoli mawili, Newcastle bao moja. Dennis, mimi hata hiyo game siongei. Nitaiona tu kwa TV. Mimi siongei. Hautoi maoni yako? Hata sitoi maoni. Cause hapo ndio wana mpaka yao inaishia hapo. Wana draw, City wanashinda, kuisha, inaisha ligi. Naam, mtazamaji, imekuwa ni udadisi wa wikendi hii, siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Inayosalia wewe kuweza kuangazia mechi ambazo zinakuja katika wiki hii, na basi wewe unaweza kuwekeza ndani ya mtandao mkubwa, mtandao wa Odibets, mtandao ambao kwa sasa unazidi kutamba. Hadi wiki ijayo, sablagia kwa wana Arsenal hapo sawa. City zidi kutamba. Sikae bali. Sezi bet ka from your debates. Sezi bet ka from your debates. Sezi place ka from your